Support! Kijana aliyepita ndanda na sasa akiwatumikia ugosi wa kaya ya Coastal Union, Abdul Suleiman Sopu akiandika bao la pili maridadi mno. Achomoka kwa kasi Kasim Shahabani Haruna, David Kameta Duchu pokeza ndefu huku tuliza Sopu, Abdul Hamis Suleiman, Suleiman! Abdul Hamis Suleiman Sopu. Nilikwambia mapema tu anataka kutafuta hat-trick nyingine leo. Alituliza akajitengenezea mwenyewe moja, nje 18 akakunjuka. Goli lake la 4 kwenye michuano hii. Goli lake la kwanza kwenye mchezo. Kevin John anageuka nao maridadi sana ile. Kevin John
Kevin John, chasa goalkeeper anamtoka. Nafasi ile goli la tatu. Goli la tatu kwa Sopu. Kwenye mchezo wa leo baada ya shuti ya Kevin John namkuta Sopu anaumalizia. Sifu muhilu. Upon Patrick. Patrick Japan. And I can't stop! Hey! I get to mafta mafta noicho. And it's a new one. Nice setting! Tenji Albano Juma. Bado anayo Mtenje. Ameitenga huku. Haya nafasi kwa Coastal Union. Atafanya nini? Katika nafasi hii. Bado anapaka rangi kula na iweka lakini anakaa vizuri nafasi hiyo. Anakaa vizuri. Benedict Tinoko. Kitu kubwa katika mchuano wa Sekafa. Yote kufuzu kwa mchuano ya AFCON chini ya miaka 20 baada ya kutinga finali ya Uganda kwa mabingwa wa Sekafa. Nafasi kwa upande wa Tanzania sasa weka mpira mwingine ndani huko. Abdul Suleiman. Mitenga nzuri. Haya Abdul Suleiman. Naingiza ndani kwenye box na fast. Weka ndani kule lakini nakuwa ni goal kick. Tadun. Anakanyaga muzi anasema twende mnao mpira. Anaweka Sopu. Weka kwende nje. Mawili ya nguvu yanafanywa na Ngoro Ngoro Heroes. Sasa kuona Sadun alimgeuza mlinzi lakini huyu ni Nosha ya Rwanda ndopata Tanzania sasa defense anatumbukiza nzuri sana Sopu na huko kwenye msafara piga shuti lingine la kwenda nje Abdul Mohamed Suleiman Sopu ndani ya boxi akawai kwenye nafasi beki Musa Ramadhani akaiondoa ile kwa nafasi nzuri. Sopu la gonga mtambo wa panya. Sopu alicheza vizuri. Kuna mchezaji mpira bila shaka limbabatizi kaende kagonga. Katikati Osman. Yani Osmani Abdi amepoteza mpira unaekwa ndani kumtafuta Kevin John amechomoka sasa nafasi kwa Kevin John anampiga chenga goalkeeper Kevin John hat-trick Baraka Gerard Hamza anaondoka anaweka cross ndani kumtafuta Sembi Hassan anamsetia mtu jaribu cheza kule situa shuti lile la anakaa imara vijana wa Tanzania sasa Abdul Sulemani Sopu inapigwa pasi moja ya kupenyeza pasi kwa Sadun anarudi nyuma Sopu nyuma ya mpira wa Pelans Sopu ameandika bao la kusawazisha Tanzania Novatus Dismas anasogea weka nzuri kumtafuta Abdul Suleiman anapita anakwenda vizuri Abdul anaingia ndani ya box anafinya tena tengeza nafasi ile tandikwa kule Khamisi Suleiman Sopu alimfinya beki wakati akamtengenezea nafasi nzuri sana Ali Msengi apewe nini tena Msengi Sopu anamgeuza Nathaniel RJ na kufanya setup nzuri kwa Charusi wapige na wamerudi wote watatu hiku changanya watangazaji tu Sopu Sopu apige moja kwa moja alipangua goalkeeper kona Dhul Hamisi Suleiman Sopu kaipiga moja kwa moja ile kipa akasema usinitanie wewe Kibairo pembeni kule anaondoka nayo haya anasindikizwa tu amemchukua mtu David Kameta cheza vizuri kwa Suleiman sasa Abdul Hamisi Suleiman tandika kule cheza kule kipa mbahizi si dakika njema kwao
na historia ina kawaida kujirudia ama ndio tabia yake kujirudia rudia historia. Anaingia vizuri sasa anacheza mpira kule hatari. Hakuna mchezaji yote wa timu ya nzuri na ziada unaweza kuona namna ambavyo ameweza kupitisha kwenye eneo la hatari lakini hakukua na mtu ambaye Sopu. Jaribu kumfungisha mtu tela sasa Sopu. Ya kwa kasi foul. Hamid Hamza katika umiliki wa mpira. Anaangalia wapi aupeleke. Cheza pasi ya mbele. Pambana Abdul Suleiman Sopu. Bado anao pigo cross ndani huko. Vitalis Mayanga anacheza ndani anakataa Uganda na kuondosha na taratibu anacheza mpira. Saad. Hatari kabisa anapenyeza. Anakwenda vizuri hatari bado anacheza ule mpira. Na ucheza Jonathan Nahima na tena. Na ucheza mpira huko bado anazengea zengea pale Lucas Kota Almeida. Huyu ni Hans Masudi Msonga. Wanagongeana tu hapa. Abdul Mimina ndani kule. Wow! What a goal! Data Lujanga Morusha Rakaraka mapoteza. Bili Abdul Hamis Suleiman. Kamuacha mtu. Abdul. Abdul Suleiman. Abdul. Bado anaendelea kwa hesabu. Abdul. Nguvu hivyo vela kwa punguza. Aliyekuwa kusepa na kijiji kile. Shoti lake likababatiza mtu. Kwa mara ya tano wa Tanzania. Sopo! Zuri Omar. Naweka ile kumtafuta Abdul Sopo. Anakija mtotogo. Sopo anakwenda. Sopo. Hewa kutole pia. Anakaa uzuri tena vijana wa Coastal Union. Abdul Hamis Suleiman. Mwite Sopo. Suleiman! Wakanani unamtoka mina mlango mpira unakwenda nje. Hamis Suleiman Sopo. Akatandika unaweza ukasema ule mpira kama ulikuwa hauna afya hivi. Lakini ukaenda ukamgonga mlinda mlango na unakwenda nje. Frankie Kobena. Abdul. Abdul anakwenda Abdul. Tandika Abdul. Kwenda nje. Waweza kuona alireceive mpira kutoka kwa Duchu. Akaingia na akajitengenezea nafasi.